Kijana alikuwa amekuja kuvua mchanga na ni bahati mbaya mwingine akaanguka na akaenda kumuokoa na wote wakasama ndani wote. Kwa hivyo tumeshtuka kama jamii, kama ukoo. Ni biashara ambao huwa wanafanya, lakini leo imekuwa tu ni bahati mbaya hii hali ipatikane. Nimehuzunika kwa sababu ni kijana ambao alikuwa tunamtegemea. Huyu kijana Haron tulikuwa tunamtegemea sana. Amewacha family ikiwa janga kabisa. Watoto tatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Mambo sand harvesting pia ndaipika marufuku kutoka leo. Sitaki unione vijana wanaendelea na mambo ya sand harvesting because it's very dangerous, and kwa sababu katika hiyo hali hii ajali ikapatikana tukapoteza watu wawili.